anje mazao siku sisika za kifu Famia mwehana ya kala saidi Atori paraongo juu hatunu loza Mwenye musaba karirisha umtukuza Kweni za ukati usuku kartie shukuju Risha uwa kukuza kundi asani raivu niza Shawiri maduili Hasana Fatima wani wajasiri Shahiri Ahamedi kahani aimi tayari filo kamba dem dungo no revolusia banda tujura mal dago to ko flangozo dago ko amba wenye dago din de wa venze wa olo jo wana wa to ku fo wa de mwenye musa na beniza ukati zintu zinilo kamba dem zono wan zinde zintu lo kamba bwana harusi avenze amtamanezwe inur marujani ya ha izo zintu zinilo to jar pare wan tulo kamba do to jo zla guarambi ma uta je zintu zini atalo wan zono da gondwani runo na tu wengi da gondwani lo kara parwa wona Ukamba leo na furaha na raha mautaji yetu yani mwe onovani na twanda hushavani simlozo mwana watu na baba mtoto adagomivani naam para furaha na raha simloza babo zidaguzinzimzo novani na zungozo pia mzono babo de weba na rusi da tamani yazo ram tamani ya msharusi watu nyaza watu ode mtu mshewahe Babor hiri umati ujeo usaidie uranye seze zinzia rito viro tekemba mwezi mungu alisani jisalama salimina na zi haki za msharusi ilo hadisi babo mwanangu banesi mtama ni ambrongu mana ustambi ha salamu alaikum alaikum salamu yor na furaha na raha bwin mariam salimu na tia bakaru hanolo mkuda tom livao ni mana jaliti wanyu karatoshi na rapara vani leona bangu bana shida me wangu bana shida de watanganya waleo mwana unu ataleo ajaru huzorisha vani apo leo mwenye musa bakari andramlola bwin zaukati
musati jizau katidene zau katidene isufi leorna hidayan riba vumenye musta artamania yovani awa aturjani ya awarhimwana wa baraka wa inzaishima na tanzima wa lole wa jau riparete na hidayan riba vumenye awa wajani na mafiko mwema wafika na tamke mwena da goni hazau kati anyongwe maswa ange da goni hazau na wabenza wa impara mwenye musta wangu wone kumfanya malambe kurenge yao mana wole mfume wangu babone kumstiki fete zao kuhujele dzea ibene kokwa nstiki ya fete ni kurenge yao babo zao nso humia unrenge mwenye musta wangu haishima na tamke kuna labani loba ntinangu mati tati sifa teno kwa ntuhambiyo ne mana wode mme wangu lewa jati mlodza tine hamu ya he mana jati mlodza mme wangu wana tomiani ati abakaru wanolo dariru ya hobezi ntongo zao zistawi swathi bwen Mariam Stali mkona kabi hidazini Allah aturjani ya amule ni nguvu za mwili na mensha wano mlo ata Allah amjani enre mwolo zowana mje tarfarana rike wano vzima yani ruonela da shirika Debo kamuva nitina hamu beka was problema na mwababu. Mwababu mano wadade wababu no wananya wababu ne fani ya babu. Ne jerani ya babu wani ne mwababu hanu mulo. Babu mkona when il dokona kabidai ni mwanangu. Ni kumia Allah. Ujanli obakusome ata urjanli ujanli nga udhanti hayati. Uri hire jeru ulodze na jamur dalin ramlo zaba. Au hamu ya mungu na mtu. Ezra dalin. Ya wanarawadza na wanjuhur. Tualo zafranara. Babu rinsereshi yani bunti mulo mana rabmoja. Tahai zoa tovenza urongwa makalima antinitabwe ni msharu si ahiyaki ya ajivwana huwanalada. Deyo na kumwavea mshemi mwangu mba amsike fete mmeo.